kutoka hapa Narok, mimi nataka nimpashe rafiki yangu mtu ya kitendawili habari, kwa sababu inaonekana amechanganyikiwa. Nilimuona juzi akiwa hapa Narok, bado anatueleza mambo ya Mau. Mimi nataka mzee, nimwambie mzee wa kitendawili, sisi watu wa Narok tulishamaliza shida ya Mau. Bwana kitendawili, tafuta biashara ingine, tafuta kazi ingine, tafuta sera ingine, tafuta ajenda ingine. Mambo ya Narok na Mau tumemaliza, na wananchi wamekubaliana. Ile imebaki ni kuweka ua tu, fence, katika Mau Forest. Ni kweli ama si kweli? Na kwa sababu tumemaliza mambo ya Mau, ile mambo sasa imebaki ni mambo ya Rose Farm tusuluhishe, na mambo ya hapa Kedong tumalize. Kwa sababu vile tulimaliza mambo ya Mau, lazima tumalize mambo ya Kedong, ili wale ambao ni wenyeji wapatiwe hiyo shamba, na tutalipa kama serikali hiyo shamba iwe ni shamba ya Wamasai, tuwapatie shamba yao. Tunakubaliana watu wa Narok? So bwana kitendawili, please, tumemalizana na mambo ya uchochezi wako. Sasa wewe tafuta biashara ingine, ama namna gani? Si atafuta ajenda ingine? Si tumekubaliana mambo ya Mau? Si tumekubaliana? Mwaka huu tunamaliza siasa ya ukora na udanganyifu na utapeli. Hauwezi kutapeli watu wa CORD, ukaja ukatapeli watu wa NASA, ukaja ukatapeli Jubilee, ukavunja serikali, ukavunja Jubilee, ukaharibu mpango ya Big Four. Ati sasa unataka kututapeli tena.